Guys, kama kawa kama dawa, the first informative online TV show manzi ndio hapa tumeingia manzi hapa ni grao. Na leo ni prana na masina mtu moja hapa hivi ni Maasai. Tumita Maasai, tujui imekuwaje Maasai akafanya calf. Acha tujue, tuweze kujua ilikuwaje akajipata kwa character ya Maasai. Vipi niaje bro? Ukwaje? Sauti kidogo. Uko fiti? Hey, niaje manzi, leo nimekaa hapa hivi naona wasana na chia manzi. Maasai. Ni vipi? Ilikuwaje kwa Maasai girl? Nilikuja hapa And how do you manage our fans? Kila mtu picha. Saa zingine zingine una hepa, na zingine uwezi hepa. So wana picha tu. Anyway bro, tunaangalia watu ndio. Unajua tumekuja hapa ni kwa furaha kwa watu. Na kweli kabisa. Kuna Maasai pale nyumbani ataona kitu. Unakwenda kumwambia nini? Ningewaambia tukue pamoja. Maasai kwanza Maasai. Maasai tukue pamoja. Mwe kwa moja kabisa. Wale bro mimi ninashukuru kwa maana umechelewa. Sitaki kwa sana ndugu yangu. Anyway, tukupenda kwa sababu wewe golf. Mimi kitu ya kwanza ningetaka kuambia wewe hapo hapa. At least tukue pamoja manzi. Alafu tushirikiane. Tuache kuwa ati wewe ni Mkenya unakaa kijiji hapo na huko mtaa. Tukuje tukue, yani tukue pamoja. Naam. Ndio tuweze kusaidiana, tuweze kufikia yani. Tukue wa Kenya, tuweze kusaidia. Amazing news. Date 9 ni June next month. Nitakupata kwa hivi dasa mido kwa hivi, sawa? Okay. Upili kama kwa hivi, sawa bro? Sawa. Amazing. Kenyans manage golf, Kenyans manage mbani pale hivyo. Biza kwa Kenyans, amejipresent kama Maasai hapa hivi kwa sababu mpokea viti sana, kwa sababu mpenda vibaya sana. Sio bro? Bro, mimi sina mambo ya kuambia mzee ila big up manzee. God bless manzee. Na hivi tumechukua bro. Keep it on, okay? Hapa hivi it's all about being unique. You are unique, okay? Just keep on going with it. God manzee atafungua, ndio ipata pale pengine. Sio bro? This is amazing brother. Nice to meet you bro. Wewe ene ulale poa sio? Kama dawa golf manzee tumaliza manzee show leo manzee. Tunakuwa kwa grao kwa sababu kibia wakina kibet wakina keriot chief bank. Hey manzee, hizo wenyewe ni mbuga za golf. Tunaona kama ni video manzee. Big up! Wala!